Lichanda. Baraka, mmoja kuko tansua hapa. Hapa tukisikiliza hapa. Oh. Ah, mali. Niko kuangalia hiyo. Unoga, una nyuma ugali. Ndio mafokus wa watu huko. Wewe, hebu tukae ngo nyuma. Yes. Timua vumbi hapa mtuli sijui kujo kujo za nini hivi nya msikini tusamkwa ziba na ina kazi kwa Ukitimua vunja anafunga.
Yani upande huu ndinyoka, upande huu mchiramba. Thank you.